Tamasha la Yesu ni Mwema 2017. Mama tazama mwanao, akamwambia mama yake, mama tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi. Ya, kwa majina naitwa Yohana Steven Limila, ni mwalimu mkuu wa kwaya Bikira Maria Mama wa Mungu BMM Yombo Vituka. Kwaya Bikira Maria Mama wa Mungu ina furaha kubwa kukualika, kukukaribisha ndugu mpendwa Mkristo muumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika tamasha kubwa la Yesu ni Mwema. Tamasha litafanyika tarehe 31 mwezi wa 12 kuanzia saa 6 mchana hadi saa 12 jioni. Karibuni mje mtazame mambo mazuri yaliyopo katika hili tamasha zuri la aina yake kufanyika hapa jijini Dar es Salaam. Hakika ni Mkombozi Benki, tamasha la Yesu ni Mwema. Karibuni.